Assalamu alaikum mwana Sam TV popote ulipo, jambo na karibu kwenye mwendelezo wa habari zetu siku ya leo. Studioni langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin. Wabunge wa mrengo wa Rais William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza, aswa wale wa chama cha UDA, wamefichua mipango ya kuondoa na kutupilia mbali miaka ambayo Rais William Samoei Ruto ambaye yupo madarakani anafaa kuongoza kwenye taifa letu la Kenya, wakibainisha kwamba kipindi kiongozi wa taifa anafaa kutoka madarakani ni wakati amelemewa kiumri, wala sio miula miwili ya miaka 10 pekee. Mbunge wa eneo bunge la Fafi Sala Yakubu amedokeza kwamba wabunge wa chama cha UDA wanaendelea kuweka mikakati ya kufanyia marekebisho katiba ya Kenya, kuondoa kipengele kinachomhitaji rais kuhudumu kwa miula miwili pekee na kubadilisha kuwa rais anafaa kustaafu kipindi ametimiza miaka 75. Iwapo mipango hiyo ya wabunge wa chama cha UDA ya kutaka kubadilisha katiba itafaulu, watampa Rais William Samoei Ruto njia laini ya kuomba kuchaguliwa kama rais wa taifa la Kenya kwa miaka 20 ijayo ama miula minne ijayo. Na Daktari William Samoei Ruto mwenye umri wa miaka 55 hata hivyo hajaonyesha nia ya kuongoza zaidi ya miula miwili kulingana na katiba ya Kenya. Bwana Sala Yakubu ambaye alifichua kwamba wabunge wa chama cha UDA wamekuwa wakifanya mikutano ya faraha kuhusiana na pendekezo la kubadili katiba, hata hivyo alidinda kufichua majina ya wabunge hawa ambao wapo nyuma ya mipango hiyo ya kutaka kurudisha Kenya kwenye enzi za rais wa pili mzee Daniel Moi. Yakub kwenye maongezi yake alisema kilichosalia kwa sasa ni wabunge hao wa mapendekezo kukaa chini na kuunda vipengele kadhaa ambavyo wanataka vifanyiwe marekebisho, kisha kusukuma mswada huo kwa bunge la kitaifa kujadiliwa zaidi. Mbunge huyo Yakub alifichua siri hiyo mara ya kwanza kipindi walipokuwa wanasambaza chakula cha msaada katika kaunti ya Garissa wikendi iliyopita, ambapo alisema anataka kuwasihi wa Kenya kuangalia miula miwili ya urais ni midogo sana, kwani wanataka kuleta mswada wa kubadilisha miula hiyo ambayo ni miwili na miaka 75, ndiposa rais ambaye yupo madarakani kuweza kustaafu. Tutaleta mswada wa marekebisho ya katiba kujaribu kubadili hili, sababu tunataka kuleta miaka 75 iwe ya mwisho rais kuongoza, wala sio miula miwili pekee. Kama rais anafanya kazi safi hapaswi kuwekewa kipindi cha kuongoza, Yakubu aliweza kusungumza. Miula miwili ya uongozi ambayo rais yeyote wa Kenya anafaa kuongoza iliweza kuletwa mwaka 1992 baada ya uchaguzi mkuu kukamilika, na walipofuatia kipengele cha 2A cha katiba kipindi hicho, na mswada huo wa miula miwili ya uongozi ukaweza kuimarishwa upya katika katiba mpya ya mwaka 2010. Kulingana na makala ya 142 ya katiba ya Kenya, rais wa taifa anapaswa kushikilia afisi yake ya uongozi kuanzia tarehe ambayo aliapishwa na kuisha kipindi rais mwingine mpya atachaguliwa, na kipengele hicho kikasonga mbele na kusema rais wa taifa hapaswi kuliongoza taifa zaidi ya miula miwili ya miaka 10 afisini. Kuletwa kwa mswada huo unakuja miezi mitatu pekee baada ya taifa hili la Kenya kuanda uchaguzi wa Agosti 9, na huenda mswada huo kaleta joto la kisiasa hapa nchini. Na kulingana na miaka alionao Rais William Samoei Ruto sasa hivi ya 55, inaweza ikamruhusu kugombea uchaguzi wa mwaka 2027, uchaguzi wa mwaka 2032 pamoja na uchaguzi wa mwaka 2037 iwapo mswada huo wa UDA utapitishwa. Mswada huu mpya wa chama cha UDA unahitaji 2/3 ya wabunge katika mabunge yote ya seneti pamoja na bunge la kitaifa, bila kusaza maoni ya Wakenya kuhusiana na kubadilisha kwa katiba. Kiongozi wa wabunge walio wachache bungeni wa mrengo wa Azimio moja wa Kenya bwana Junet Mohamed amekemea dokezo hilo na kusema katiba haipaswi kurudishwa enzi za mzee Moi. Huu uongozi wa kifua wa mrengo wa Kenya Kwanza utafika kikomo hivi karibuni. Wanazungumzia mambo mengi, ila kipindi watakapokaa chini kabisa watagundua kwamba wapo na kibarua cha kutekeleza na kuacha hii michezo yao ya pikipiki ponki ambayo wamekuwa wakizungumzia kote nchini chini ya miezi miwili, Junet aliweza kufoka.
Seneta wa Makueni Bwana Dan Manzo pia alitupilia mbali pendekezo la wabunge wa Kenya Kwanza na kuambia haja yao ni kuangalia maslahi yao pekee na kuwalenga wa Kenya wa kawaida. Kwani mapendekezo kama hayo yatapitia wapi? Mbunge huyo Yakubu anatafuta umaarufu tu kwa Wakenya ili aweze kujulikana. Hiyo itakuwa ni kuharibu wakati Manzo aliweza kufoka. Maoni mbalimbali mpenzi mtazamaji wa Sam TV yameweza kutolewa na Wakenya kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na nia hii ya chama cha UDA kutaka kubadili katiba ili kumpa Rais William Samoei Ruto miaka mingi ya uongozi kama yafuatavyo. Je, maoni yako nawe ni yepi kuhusiana na hoja hii ya wabunge wa chama cha UDA kutaka kubadilisha katiba? Sema nasi na usikose kusubscribe.